hiyo si matokeo yetu, ndio sababu haya ni ukweli. Ndio sababu tukasema kama yeye anasema yale si ukweli, basi fungueni saba, fungueni saba tukague ukweli julikane. Hiyo ni mbaya hapo, ni makosa? Hapana. Mfanye makosa? Hapana. Afungue si fungue? Afungue. Afungue si fungue? Afungue. Ngapi nasema afungue nione mkono. Mwisho, tuko na shida na askari Kenya hii. Askari matuko naye hapa ni askari ambao walikuwa wamefundishwa yale mafunzo ya ukoloni. Tuko na kasumba ya ukoloni. Askari ya mkoloni alifundishwa kutesa Mwafrika. The government ruled in the natives. Kwa hivyo askari hapa walikuwa hawatumii ile maadili ambayo inatumia kule Ulaya. Haya ni askari walifundishwa tu kufanya kazi hapa kwa ukoloni. Kule Tanzania Mwalimu Nyerere aliwafundisha askari, walipopata uhuru askari wakapelekwa shule maalum ya kuangalia watu yao kama binadamu, kutumia utu. Kwa hivyo kule Tanzania askari akitaka kushika wewe, unakwambia wewe ndugu, na kuomba nikushike, eh? Ukimwambia bado wacha kwa nimalize kile nafanya, anasema tu endelea, sio? Ukimaliza atakwambia wewe kwa sababu gani, makosa gani wewe umefanya, sio? Kama kule Ulaya, Ulaya kule, kama wewe unatembea umekipotea njia, unakwenda kwa polisi, naitwa Bobby, unaambia afande, can you please show me the way to Trafalgar Square? What's Trafalgar Square? Yes. Take, go straight on about 100 yards, turn left, then straight on 50 yards, right, straight on, you see it, you can't miss it. Alafu akasema asante sana, thank you sir. Anasema yeye napiga saluti, thank you sir, anakupiga hiyo saluti kule Nairobi hapa. Hapa sasa wewe umetoka nje ya Nairobi, umekuja umetoka kwa basi, alafu ujui pale unaelekea gari yako, uende kwa polisi, unasema afande, nimepotea, onyeshe mimi njia kwenda gari yako. Umepotea? Ndio. Eh? Wapi kitambulisho? Eh? Afande, kitambulisho niliwacha nyumbani. Huna kitambulisho? Mara moja pingo, unajifukuta kule kwa seli. Kesho unapelekwa mahakamani at loitering with intention to commit a felony. Sisi unashtakiwa na sasa tunataka kuambia askari, askari wewe ni mtumishi ya hawa wananchi, ile nguo unavaa ni shughuli yao, hiyo bunduki unabeba usuri yao, hiyo risasi iko ndani yake usuri yao, hiyo tia gas unarusha usuri yao, nyumba pale unaishi usuri yao, mshahara unakula usuri yao. Kwa hivyo wewe unatakana waheshimu wananchi, wanaheshimu heshimu wananchi wa Kenya. You need to respect these people, they are your employers, they are the bosses. Sasa kama wananchi wanafuata sheria, kama kesho vile umeshaambiwa hapa, sisi tumepeana notisi kwa polisi kulingana na sheria na katiba yetu. Katiba yetu katika fungu ya kwanza inasema mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Unaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Sasa kwa sababu viongozi wanapiga mnada, wanapelekwa ikulu, wanapewa rupurupu, wanasema mnaenda kutafuta maendeleo ikulu,
isipokuwa tumesema tunarudi kwa wananchi watumie hiyo uwezo hiyo funguo ya kwanza direct. Pili, funguo 37 inasema Wakenya wako na huru ya kufa.